kutaka ile roho. Acha tukaimbia hapa eh? Sasa unaruka kidogo na unapiga juu eh? Nadia alisema Kamejo sio wa nguvu. Nadia alisema Kamejo sio wa nguvu. Paka wapi? Chini, chini, paka down. Unafika chini eh? Paka wapi paka juu paka juu paka nani alisema na usiongeeta kwa Rosaline mothoni nani alisema mothoni sio manyaga nani alisema mothoni sio manyaga paka wapi paka chini paka down paka wapi paka juu paka juu paka nani alisema na sisi sio wa nguvu Nani alisema na sisi sio wa nguvu paka wapi paka chini paka down paka wapi paka juu paka down ngira kangwe kongwe inwe wanatoke wanani gutoragia mutu oi kala wanawe mani wena miaka thate unaona kala tawe 16 you see ngira oi kala ga square eh yes dad hi How are you feeling today? Nasikia tabia na film nzuri, sivyo? Aya, tuenda ni wotore. Ya, barabara letwa thie koina. Mundu wothe agukora gitara irathi. Irathi mogonerera kena gikena. Nikuge mwathani leo ndathime. Kala irathi mo. Amotulai netarwe boru ne nie. Sawa sawa. Hiyo ndio sababu sana nataka kukuonyesha kuimba huo wi. Shika microphone yako. Imaginary microphone. Nita microphone yako. Ya kanua ugo nyiti ugo ne ugo. Gwanerera ndi nake. Juge mwathani ndathimete etikira. Etikira na moko meri, moko igoro. Oni ugo gataka gatara irathimo. 1 2 3 nengi kemo na tiketa reka gotha igoro alafu ende wa gotha igoro ni kuruga mudu ekaga atia a rogotha igoro